Aya. Watu wa Vihiga, mrembe. Mrembe sana. Unajua mimi ile kitu staki ni Madharau. Na wacha leo niwaambie. Yuko jamaa mmoja anaitwa Ruto ambaye anatuona sisi na pa kwanza anaona nyinyi wa jamaa wa Vihiga kama nyinyi ni watu wa takataka tu. Hebu niwaulize je? Huyu jamaa sijuzi alituambia kwamba ati analete sijui inaitwa bottom up kusaidia mamboga. Kusaidia watu wa bodaboda. Hebu niwaulize siku moja. Huyu Musalia Mudavadi na Wetangula hao ni watu wa bodaboda? Hao ni wa bodaboda? Wacha niwaambie. Wakati huu si wakati wa kudanganywa. Na ule mtu mwenye analeta Madharau akwende kabisa ama namna gani? Afanye nini? Akwende kabisa. Aende wapi? Sema pia box goi. Pia box wapi? Sisi ile kitu tunataka. Mimi nimetumwa hapa na Masai wote. Nikuje niwaeleze ya kwamba baba ndio yeye sisi tumuone ya kwamba atatuokoa kwa ile mashida yote tunakuanga naye. Nyinyi watu wa Vihiga saizi nikijaribu kuangalia kuna wengi. Aya, nimerudi. Si hata hapa nimeona wa Masai. Wewe anda suba. Anda suba. Hebu ambia nyanya anda suba. Wacha niwaambie kitu kimoja na hiyo tu ndio nataka kusema na nimalize. Wamasai ni watu zaidi ya milioni moja. Na wote wamesema ni Raila Amolo Odinga. Nyinyi watu wa Vihiga hapa wengi wenyu hamna health care. Juzi baba alituambia si lazima tupitishe ile NHIF bill. Tulipitisha sasa kuanzia next week. Nyinyi mnaanza kupatiwa NHIF cards nyinyi wote. Mpate healthcare. Na sio ndio kitu nataka? Eh? Baba amesema kila mama ambaye yuko nyumbani anapata baba care. Vijana wanapata elimu ya kutosha. Vijana wanapata kazi. Ile kitu inanikasirishanga sana kila saa. Nikuwa Nairobi mimi naona wamama wengi ambaye wanatafuta kazi ya kuwa mambochi. Now what is saddening, wamama hao wengi wametoka pande ya Western. Kwa sababu ya ile empty premises ambayo tumepata kwa muda mrefu. Hao vijana wenyu wawili ambao wameenda kujaribu kuwauza, tafadhali msiwafuate. Tunataka wale wamama ambao wako nyumbani wako Nairobi, wako hapo Hurlingham, wako kila mahali wanatafuta kazi, warudi nyumbani kwa sababu ya uchumi itapanda na Raila Amolo Odinga. Ama namna gani? So vijana, ule mtu mwenye analetea Madharau mwambie akwende kabisa. Ama ni aje? Mwambie akwende kabisa. Kwenda kabisa. Ama namna gani? Basi nikaenda kukaa, unajua si wa Masai, mimi kwanza nilitahiri saa ngapi? Saa 12 asubuhi. Waluya wanatahiri saa 12 asubuhi, si ndio? Ama saa 7, si ndio? Kama Ruto ni mwanaume basi leo ajiusulu. Ama namna gani? Wanaume sisi hatutaki Madharau, tumechoka na hiyo Madharau. Hii Madharau ni upuzi.